Karibu. Ingia mlango iko wazi. Karibu, karibu ndugu yangu. Asante. Mwatoto hapa. Unapumzika tu. Nzuri. Yes. Huko ndio kwako mzee. Nzuri sana. Yes. Hii imeenda. What are you saying? Kini na wewe wachanga huyu, wachanga tabia mbaya, wachanga aibu bwana. Ni nini sasa? Karibisha tu na njambaga na viatu. Zimeona hata mimi nikitoa. Ona? Hapana wewe. Sio tu hadi ngaa. Sasa uwezi kuruziwa. Umetoka huko kwa matope. Kwani wewe ni mkisii? Nitoa viatu. Na injua yote unatembea na ngabu tu bwana. Hata si kwa nimekuangalia hiyo mazao yote. Wewe bwana utoa hizi ngambo tu bwana. Ndio utoa viatu. Sasa utoe na wewe mani ni hujakomaa kwani? Sikia kwa hata hujakuwa. Hai. Viatu kutoa viatu kwani ni shida. Sasa lazima nitoe. Huko kwake ni kuzuri. Umeona? Bwana watu si wajinga bwana. Kutoa viatu shwali. Ah, mama shemu watu wengine, marafiki wengine stress by the way. Bado sijali wachana. Chana tu mwelewe yako hivyo. Hata tukiwa ndogo alikuwa ngatu hivyo. Mwelewe. Rafiki yangu. Baadhi hiyo hiyo. Eh? Yeye ni ngumu. Hapana, wewe fanya tu kumuelewa tu. Sasa tutafanya aje? Shaingia. Tutapanguza tu baadaye. Yaani unajua, hii nyumba tayari imeanza kati mimi. Atanipikia chai. Nitoe. Chai niende na salt. I'm going to go to the house. Ni watengenezee nini mlango? Nini tena? Sio tutengenezee hata kama ni strong tea. Kuna nini? Ma strong tutakunywa. Chai. Unakunywa chai ukanda una. Uji ugali. Chende tu kiko mimi na changa. Wewe unapenda kunywa chai wa mkanda? What is this? Eh? Pige chai wa mkanda. Huko sawa mama. Kuna nini? Ni mimi ama nasikia kuna karufu hizi. Si wewe ni wewe. Kwani anataka tu wewe. Huyu madamu wako ananichekesha. Na ni bamba bwana. Hapana. Kinanuka na sijui ni nini. By the way. Na the last I checked kwa hii bamba tunafanya. Nasikia ya hewa imechange. Ni safi basi sana. Sielewi. Kuna nini baba? Jesus. Ndugu yangu. Kwa nini ulikuwa umeficha hapo nini? Panya kwa gambut. Inatuka bwana. Hata mimi kwa sasa hivi nimedialize. Ngoja. Alafu ndio mimi kile. Oh goodness. Alafu sasa kwa nini? Mimi mimi kile kwa. Unaona hata hizi hizi. Kwa nini nasikia kalu kwa aje? Sasa hizi umebaga. Mimi ndio nasema nitoe viatu. Hai wewe jamani. Mimi najielewa tena.
Na mzee ndo ameniambia tukuje kwake. Sasa nikuje mwanze kusema viatu zinanuka vitu zingine. Si mimi mbaya. Ah wewe unasikia ikinuka kwanza. Wewe una hiyo. Yaani hiyo ndio yote usiki. Unasikia? Are you normal? Uko normal lakini. Utasikia hadi mbaya. Ah nakuuliza, uko normal kweli? Waje tu mtu ni kama kuna matatizo by the way, si ndio? Hajao. Eh? Ana mke. Uko na mke by the way itakutoa chance long time. Eh. Unajua jipanga ama? Nilikuja huku waanze kuuliza maswali. Nikiandaa nikujuliana hali chai. Ni maswali mingi kidogo inaleta sina. Mashemu ama umpatie tu maji at least au gumkonga. Ala miguu at least upate kamani kidogo bwana. Utakalikaje namna hii? Na vibaya. Ah, mpatie maji, mpatie maji. Mimi niwaachie hiyo nyumba. Mimi ni mimi. Ah, mpatie tu maji ni rafiki yangu. Fanya hivi. Fanya hivi. Mwelewe. Fanya hivi. Kuna mali kwa niende. Giza. Ah, goga utaoga mguu mani. Kuna mali kwa. Hawezi ukatoka kama hujakunywa chai. Unaacha mjumu mweke tu maji aende aoge. Mimi madam, nimeshukuru kuja kwako. Nilikuwa niende kwa jirani mwingine hapa nimtulia. Si hata nimefanya vizuri kuja huku kwenu, si ndio? Acha nimefanya vizuri lakini chai nitakunywa siku nyingine, si ndio? Nitakunywa bwana. Ama umeongopa juu umesikia ni chai. Hakuna mkanda ni mzuri. Mwanaume ni harufu. Unajua kuja mkanda bali. Mwanaume ni harufu bwana. Yes, Jessica. Jessica wabashia mwanaume ni harufu. Gani? Eh, lakini hii yako ndio lakini hii yako jua. Kuna shida. Ai, hiyo kuna shida. Mzee wao tumpigie na chai. Nimesema kuna mahali kwa niende, nitakuja. Ngoja nikimbie, nitakuja tu niende kwa jirani mwingine nikuje. Sawa, wewe ndugu yangu wewe enda mzuri. Na mjue kuishi na watu vizuri. Mambo ya uzungu mwache wazungu. Huko ninafundisha. Ndio. Sasa hiyo tena imetoka wapi? Mambo ya kunuka miguu mwanaume ni harufu. Ngoja nikuulize sasa hiyo yote imetoka wapi sijui wazungu sijui nini. Si wewe unasema sijui viatu. Kisha kwa heshima. Pangu unalala hata una viatu. Jesus. Hadi nini? Unalala na viatu? Mlango. Angekuja hapa kwa nyumba hapa kunanuka. Angekaa kweli? Angetoka aenda aanze kusema oh kwa baba shemu kuna kwa gana harufu. Wewe unakuja na marufuku zako unatuletea kwa nyumba alafu unasema eti mwanamume ni harufu. Surely. Nimekosea kusema viatu. Kulala na viatu. Si ni kwangu. Ndio nasema. Kulala na viatu ni kwako, wewe lala na viatu vinyo unataka. Lakini kama hapo umepata pakiwa pasafi, paache pakiwa pasafi. Si tuache marufuku kwa meza surely. Ai. Mama. Ungawa ni mkali. Nikasha kwa sababu akoraida naongea ukweli. Juu wewe kwanza una adabu. Ndio yuso. Hata dangu tena unaona hata mahali uliekelea miguu hizi itokia. Nenda kumaanina. Acha niende kwa jirani nitakuja. Tutaongea. Sawa wewe enda kwa jirani yako. Lakini siku nyingine una adabu. Na muache uzungu. Kwa sababu mimi nasema muache uzungu. Usafiki uzungu baba, usafiki uzungu. Waje zina uzungu wetu. Eh mama shemu. Ah hapana. Wale juu ya kukuletea. Hebu pimaga watu unaleta kwa nyumba yangu tafadhali. Si hao. Ndio vitu zingine uwezi ukajua tu. Ule mtu tulijuana kitambo. Lakini kama iko hivyo mimi sikuwa najua. Okay, lakini naye mama shemu. Okay. Mbona mtu hata bila nakaa ni mbea ataenda huko akitusema sijui huyo mke sijui ni shida yake. Oh. Shida yake. Sawa tu. Unaona nini kinyo utasema? Bali. Wengine aibu kidogo kidogo tunaifukana nazo. Mpango tuwashana ngo ni sana masasa. Lakini ile tu vya utu vya mwana nimepika tu mchana watoto kama ndao wameenda kucheza walikuwa wanakula tu hapa. Aya ya tosha. Hata shemu ndo alikuwa ushizo vyombo. Ya tosha. Sasa si basi wadaika kitu tukule. Sawa. Mama kwanza ulete marashi upulize kidogo at least tupate amani kidogo. Mtawa.